Huyu ni ombaomba wa viwango vya juu katika maisha yake. Huwa hana staili moja ya kwenda kuomba kitaani. Staili zake huwa ni tofauti tofauti. Kuna siku zingine huwa anajidai kama vile hana miguu, lakini siku zingine huwa anajifanya kama vile mikono ilikuwa imekatika. Lakini pia kuna muda alikuwa anajidai ya kwamba yeye alikuwa ni kipofu, maisha yake yote alikuwa anategemea kwenda kuomba mitaani. Kama hiyo haitoshe bwana, huyu ombaomba alikuwa mpaka ana TikTok account ambayo ilikuwa na mashabiki wa kutosha na watu walikuwa wanamkubali, sio mchezo bwana. Huyu jamaa endapo mtu akijitokeza kuhitaji kumpatia kazi bwana, maneno ambayo alikuwa anayatoa yalikuwa ya dharau sana, kwani yeye alikuwa anadai kufanya kazi kwa bidii hakuwezi kukamfanya aishi maisha mazuri. Mshikaji alikuwa na mtazamo kama huu tokea zamani. Ni kweli tokea utotoni tunaona alikuwa gani maskini. Alikuwa yupo kitaani anaombaomba pamoja na demu wake mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Tara. Huyu bimdada, wote hawa walikuwa ni watoto yatima, lakini walikuwa wanapendana sana, na siku moja walikuwa na plani ya kuja kuishi katika nyumba nzuri tena kubwa ya kifahari. Unaweza ukasema ya kwamba ilikuwa ni bangalo. Walipanga siku moja wakaacha maisha ya kuombaomba na kuanza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Siku moja wakati wa usiku, kipindi ambacho alikuwa amelala pembezoni mwa barabara bwana, kwa bahati mbaya bimdada Tara anagongwa na gari ambalo lilikuwa linapita kwa spidi ndani ya haya maeneo. Kitu hiki kampelekea mshikaji kuweza kumpoteza mwanamke aliyekuwa anampenda. Mshikaji tokea siku hiyo akachukia kabisa mambo ya kufanya kazi, akaendelea na shughuli zake za kuombaomba, na sasa alikuwa anaomba pamoja na kijana wake, japokuwa dogo janja alikuwa atambua ya kwamba huyu alikuwa ni baba yake, kwani mshikaji alimpatia stori za uongo ya kwamba yeye ni mtoto ambaye alikuwa amemwokota baada ya wazazi wake kuweza kumtelekeza. Bwana Bega leo bwana, baada ya kuombaomba hakufanikiwa kupata chochote, akaona hakika siku ya leo nitashinda njaa. Akiwa hapa dogo janja anamcheka, lakini mmoja kati ya mshikaji anamueleza kwamba busi wao ana siku 16 toka afariki, lakini aliacha usia akisema ya kwamba baada ya siku 16 kupita basi familia yake wafanye kazi ya kualisha ombaomba 26. Mshikaji anaelezwa watu wenzetu tukale biriani pamoja na pilau bwana. Mwamba bila ya kuchelewa safari inampeleka mpaka ndani ya hili eneo, lakini baada ya kufika alibaki amepigwa na butwa, kwani nyumba ambayo kigogo huyu alikuwa anaishi ndo nyumba ambayo yeye pamoja na yule demu wake wa zamani walikuwa wanatamani sana siku moja waje wajenge jumba kama hili. Mshangao ambao aliokuwa nao, alishindwa hata kula biliani pamoja na pilau. Hivyo wakati wa jioni, kipindi ambacho kila mmoja alikuwa tayari ameshaondoka ndani ya hili eneo, mshikaji kumbe alikuwa kabaki upande wa ndani, na kibaya zaidi milango yote ilikuwa imefungwa. Bega badala awe na wasiwasi wa kujifikiria ni jinsi gani ambavyo ataweza kutoka ndani ya hili eneo, yeye akampigia simu dogo janja na kumweleza kila kitu, ya kwamba amefungiwa ndani ya jumba la kifahari na hana mpango wa kutoka ndani ya hili eneo, kwani amepanga kukaa kwa muda wa siku 2. Lakini mshikaji katika kuzunguka kwake akafanikiwa kumuona jamaa mmoja akiwa kavalia nguo za kulalia, akiwa anagombana na bimdada, akimweleza kwamba nyinyi mmeniharibia sana maisha yangu na kila eneo ninapoenda nanyi mnanifuata kwa nyuma. Mshikaji akatambua kumbe ndani ya hili eneo hakuwa yuko peke yake, lakini hilo halikumfanya avunjike moyo, bali ikamfanya kwenda kusoma ramani ya jumba zima, kisha akaelekea bafuni kwenda kuoga. Na huyu mwamba alikuwa anapenda raha, sio mchezo. Hakika leo alienjoy, lakini pia akaenda katika kitanda kizuri akaupiga usingizi, utadhani kama vile yupo katika geto lake. Katikati ya usiku mshikaji akaamka na kuweza kuzifuata sauti za muziki, zikampeleka mpaka ndani ya chumba kimoja. Baada ya kufika, anamshuhudia bimdada akifanya jambo baya kwa moja kati ya mwamba ambaye alikuwa kalazwa upande wa chini. Lakini cha kushangaza zaidi bwana, yule mtu ambaye alikuwa kafanyiwa jambo baya anamuona katika upande wake wa pembeni. Mshikaji alishtuka sana, lakini mshtuko mkubwa alikuwa nao yule jamaa ambaye alikuwa kaangamizwa na bimdada, kwani alishangaa sana inakuwaje huyu ombaomba ana uwezo wa kumuona ungalie alishapoteza maisha. Ombaomba akawa anajitahidi kukimbia mkono wa bimdada, lakini bahati haikuwa kwake, kwani aliweza kunaswa baada ya kuanguka na kuzimia. Wakati wa asubuhi bimdada anakutana na mwanasheria, anamuuliza, je, umempata kijana ambaye tutamtumia kwenye kikao cha familia? Hicho kilikuwa ni kikao gani, lakini pia ni kwa nini bimdada amefanya jambo baya kama hilo bwana? Hili tuweze kuelewa zaidi, tufahamu hadithi kwa ufupi bwana. Mambo yapo kama hivi. Miliki wa hii familia alikuwa ni mwamba mmoja ambaye alikuwa na pesa sana, lakini pia alikuwa na watoto wa kutosha. Watoto wake na huyu mzee wengi walikuwa wanapenda sana pesa, lakini pia walikuwa hawamjali kabisa baba yao. Licha hivyo, baba huyu alikuwa na mtoto mwingine wa pembeni ambaye aliamua kwenda kumpeleka kuishi katika vituo vya watoto yatima.
yatima, mtoto huyu hakufanikiwa kumpatia malezi yoyote wala kumjali kwa aina yoyote. Sasa Mwamba baada ya kufariki akaacha usia unaosema ya kwamba mtoto yule ambaye alikuwa kampeleka ndani ya jumba la watoto yatima ndio kijana wake ambaye atachukua mali kwa kiasi kikubwa na hawa wengine waliobaki watambulia vichache. Sasa mtoto huyu, kwa kuwa wengi walikuwa hawamfahamu, huyu bimdada pamoja na mwanasheria wakishirikiana pamoja pia na mama yake wakaenda kumtafuta huyo mtoto na kisha kumleta ndani ya hii familia siku chache kabla ya kikao cha familia kuweza kukaa. Lakini kipindi ambacho walikuwa wanaendelea kupongezana wakisema ya kwamba hakika siku ya kesho kwenye kikao tunakwenda kumaliza kila kitu, lengo lao kubwa alikuwa anahitaji wamdhulumu huyu kijana. Sasa kumbe kijana alikuwa anasikia kila kitu, na wao baada ya kugundua kijana alishatambua mipango yao na alikuwa anahitaji kwenda kuwasanua, ndipo akachukua maamuzi ya kuweza kumwangamiza. Baada ya hadithi fupi, tuendelee na filamu. Bimdada pamoja na mwanasheria pamoja pia na mama yao, baada ya kugundua hili swala, wakaamua kumfanya huyo ombaomba kuwa ndio kijana ambaye alikuwa kaandikwa katika usia wa marehemu baba wa hii nyumba, na kumpiga mikwara ombaomba na kumweleza kwamba aweze kufanya kila kitu ambacho wao wataweza kumwelekeza, kwani la sivyo watamwangamiza na kumkatakata vipande kisha kwenda kuwapatia mbwa waende kumtafuna, kwani wadau wanadai mshikaji alishagundua siri zao nzito juu ya mauaji ambayo walikuwa wameyafanya. Siku ya kikao inafika, watoto wote wanatia timu ndani ya hili eneo. Moja kati ya mtoto wa huyu mzee bwana alikuwa ana wake wawili, mmoja alikuwa ni kibonge lakini mwingine alikuwa ni potabo. Nikisema hivyo mnanielewa, lakini pia hata muonekano wake unaonyesha ni kwa nini mshikaji alikuwa anampenda sana huyu potabo. Hawa wake wawili wote walikuwa wanachukiana, lakini ndani ya hiki kikao tofauti zao wakaziweka pembeni. Mwanasheria akasoma kila kitu ambacho baba yao alikuwa kakiacha, lakini watu wakaanza kupinga wakidai kwamba ni kwa nini asilimia nyingi ya pesa pamoja na mali za baba yao ziende kwa mtu ambaye hata hawamfahamu. Mtoto original wa yule mzee ambaye alikuwa tayari alishaangamizwa alikuwa anashuhudia hiki kikao akiwa kama ni mzimu. Hakika alilia sana akisema, mbona nimepoteza maisha ungali bado sijaenjoy hata mali ambazo nilikuwa nimeachiwa na baba. Wanafamilia wanamfukuza kijana upande wa nje, kisha wao wanamwambia mwanasheria afanye maamuzi ya kumwangamiza huyu kijana na watampatia asilimia 15 za mali ambazo walikuwa wanamiliki. Ombaomba akiwa haelewi hili wala lile, ya kwamba kichwa chake tayari kilishapandiwa dawe bwana. Kipindi ambacho alikuwa ametulia, mzimu nafika na mueleze bwana, kimbia kwani wamekuja kwa ajili ya kuweza kukuangamiza. Lakini mshikaji kabla hajakaa sawa, yule mwanasheria anafika na kuanza kumkaba akimueleza, inabidi niweze kukuangamiza ili niweze kupata hizi pesa ziweze kunisaidia mimi pamoja na familia yangu. Watoto wa marehemu walikuwa wanahitaji washuhudie hili tukio kipindi ambacho mwanasheria alikuwa anamwangamiza huyu ombaomba ili waweze kujiridhisha kwamba mali za baba yao zitabaki katika mikono yao. Ombaomba kwa bahati nzuri anafanikiwa kukimbia, na upande wa mbele anakutana na ule mzimu unamweleza twende upande wa huku ni kuonyeshe njia ya kutoka. Lakini kaka mkubwa wa familia anaamua kuwaita wenzake na kueleza kwamba huyu ombaomba tuweze tukamruhusu atoke ndani ya hili eneo. Anaamua kutoa filimbi na kuweza kupiga ili mbwa aweze kutoka na kuweza kuzingira nyumba nzima. Hawa ni mbwa ambao walikuwa wanamsikiliza mtu ambaye alikuwa anamiliki filimbi pekee. Lakini pia tangazo linatoka ya kwamba mtu yoyote ndani ya hili eneo ambaye atafanikiwa kuweza kumkamata huyu ombaomba na kumwangamiza atapatiwa kiasi kikubwa cha pesa. Familia wakachangamka kuanza kumtafuta mshikaji, kila pande, kila pembe, kila kona ya ukuta, kila mmoja akitamani kupata pesa ambazo zilikuwa zimeahidiwa. Ombaomba safari inampeleka mpaka kwa mjukuu wa huyu mzee ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Vasuda. Baada ya kufika hapa, bimdada akamueleza, nitakusaidia kutoroka ndani ya hili eneo. Bega akamwambia bimdada kwamba mimi utakuwa umenisaidia sana, kwani sio mtoto halisi wa babu yako, sababu mtoto halisi wa babu yako walishamwangamiza kitambo. Huyu ni bimdada ambaye alikuwa yupo tofauti kabisa na ndugu zake, licha wao kuwa wanagombania sana mali za baba yao, lakini yeye alikuwa hana shobo kabisa na mali za babu yake. Bimdada alikuwa anadai ya kwamba ndani ya moyo wake amefanya dhambi kubwa ambayo hatokuja kuisahau katika maisha yake. Ni dhambi gani ambayo bimdada aliwahi kuifanya katika maisha yake? Ili tufahamu, tunapata kumbukumbu ya bwana, kumbe gari ambalo lilitumika kuweza kumgonga mke wa mtaalamu wetu ambaye alikuwa ni Bega, siku hiyo lilikuwa linaendeshwa na bimdada Vasudha, na kwa kuwa alikuwa sio dereva mzuri, alimgonga mke wa Bega pasina kuweza kutarajia. Bimdada alijaribu kuweza kutoka kwenda kumsaidia, lakini ndugu zake wakajaribu kumzuia wakimweleza kwamba huyo ni ombaomba, hawezi akakufanya jambo lolote.
Japo Bega alijaribu sana kuomba msaada kwa hawa watu aweze kumsaidia mke wake, lakini wao hawakuweza kumsikiliza kabisa. Tokea siku hiyo bimdada Vasudha alitokea sana kuichukia familia yake, na hii imebaki kuwa ni siri ya kwake pamoja na familia. Na kwa yeye alikuwa afahamu ya kwamba yule ombaomba ambaye alimgonga mke wake ndio huyu ambaye leo yuko mbele yake. Dada anamweleza ombaomba, huenda kuna kitu ambacho kimekufanya wewe uwepo ndani ya hili eneo. Ombaomba baada ya kutafakari akadhani ya kwamba kitu kinachomfanya ateseke siku hii ya leo ni cha yeye kuchukua maamuzi ya kuishi na mtoto wake kama vile mshikaji, na kumweleza ya kwamba alikuwa amemwokota na mtoto amekuwa akiishi akilaumu sana ni kwa nini wazazi wake walikuwa wamemtupa. Bwana, kitu hiki kamfanya ombaomba adondoshe machozi na kumwomba sana bimdada Vasudha aweze kumsaidia kutoroka ndani ya hili eneo ili aende kupata muda wa kumweleza kijana wake ya kwamba yeye ndiyo baba yake. Upande wa pili familia, leo mmoja kati ya brother anaamua kurusha mkuki akiamini ya kwamba nyuma ya pazia atakuwa kajificha yule ombaomba, lakini baada ya kuja kufungua pazia anashangaa sana, kumbe alikuwa ni mwanafamilia. Watu hao baada ya kumkagua vizuri wanakuja kugundua huyu mwamba alikuwa tayari alishamalizwa, kwani kichwa chake kilikuwa kimepondwa. Mama familia anasema kwamba yoyote atakayefanikiwa kumpata ombaomba na kumwangamiza nitamwachia pesa zangu zote za urithi. Bwana, kumeanza kuchangamka. Kila mwanafamilia akainuka kwenda upande wake kumtafuta huyo ombaomba, akitamani kupata daunono ambalo lilikuwa limetolewa na huyu mwanamama. Wake wawili uso kwa uso wanakutana na ombaomba, kipindi ambacho mke mdogo alikuwa anakwenda kuchukua mkuki kwenda kumwangamiza mshikaji. Mke mkubwa akaitumia fursa kumwangamiza mke mdogo, kwani anadai ya kwamba alikuwa anateseka sana. Mume baada ya kufika mke mkubwa kesi anamuuzia ombaomba. Bwana, kama tamchinja ikaendelea ndani ya hii nyumba, lakini Vasudha akafanikiwa kuweza kumsindikiza mshikaji wetu mpaka upande wa gereji, akidai ya kwamba watapanda gari na kuondoka. Baada ya mshikaji kuliangalia ile gari vizuri akakumbuka ndilo ambalo lilihusika kuweza kumwangamiza mke wake kipenzi. Vasudha naye baada ya kugundua mshikaji alishatambua ukweli, lakini pia huyu ndio yule ombaomba ambaye alihusika kumwangamiza mke wake kwa bahati mbaya. Dada akamweleza kila kitu, lakini pia akamwomba sana msamaha. Mshikaji akafanikiwa kuweza kumwelewa, lakini akasema kwa sasa hataweza kukimbia ndani ya hili eneo, kwani anadai hii ni familia iliyohusika kumwangamiza mke wake kipenzi. Beto inaanza baina yake pamoja na hii familia, lakini wanafanikiwa kumshinda nguvu na kuweza kumkalisha. Washikaji walimpiga na kila aina ya silaha, kitu ambacho ikampelekea mwamba kuweza kuzima kabisa, wakiamini ya kwamba tayari alishapoteza maisha. Ghafla kengele ya mlango inagongwa, wanaamua kumficha kwenye maua ambayo alikuwa anapatikana ndani ya hii sebule. Mlango unafunguliwa na anko anaingia upande wa ndani. Wadau wanashangaa, anko alisema hatakuja kwenye kikao cha mali na kuwaje amefika ndani ya hili eneo, lakini mjomba baada ya kufika anaonyesha video na kueleza ndani ya hili jumba lote alikuwa ametegesha kamera, hivyo anaelewa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mjomba anafanikiwa pia kueleza ni nani ambaye ni muuaji halisi, anawaambia ombaomba hajahusika kwenye tukio lolote. Mjomba anachukua maamuzi ya kumwangamiza mwanasheria na kuwaeleza waungwana alikuwa anasubiria sana hii siku ili aweze kulipa kisasi, kwani hadithi inasema ya kwamba mtoto wa huyu mjomba kipindi ambacho alipokuwepo mdogo alikuwa anaishi ndani ya hili jumba pamoja na hawa waungwana, lakini wote walikuwa wampendi kabisa mtoto wa mjomba wao, hivyo akachukua maamuzi ya kuweza kumwangamiza huyo kijana. Mjomba alikuwa akauacha mlango wazi na alikuwa anahitaji kuipiga filimbi ili mbwa waingie ndani na kuitafuna familia nzima, lakini kipindi ambacho alikuwa anakwenda kuangalia sehemu ambapo alikuwa amemficha yule ombaomba, mmoja kati ya mjukuu ndani ya hii familia akamwaga maji kisha akategesha umeme ndani ya lile eneo, hivyo shoti ikampelekea mjomba kupoteza maisha, lakini pia mshtuko huu kampelekea ombaomba kuinuka kisha akaikimbilia filimbi na kuweza kuipuliza. Tukio lilipelekea familia nzima kutafunwa na mbwa, lakini Vasudha yeye alifanikiwa kupona, kwani alienda kujifungia kwenye gari la marehemu babu yake. Ombaomba baada ya kufanikiwa kutoka, kwa sasa alikuwa amesha tafuta kazi ya kuwa mlinzi ili aweze kumtunza kijana wake, lakini pia anafanikiwa kumnunulia keki kijana na kumweleza kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa na mimi ndiyo baba yako halisi. Bwana mdogo anabaki na mshangao huku machozi akiwa anamtoka, lakini nasi ndio tunasema ya kwamba tumefika mwisho hadithi yetu, na kama umependa hadithi hii ama umeenjoy na kujifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.